Hallelujah. Praise the Lord.
lakini tusisahau pale nyuma amesema hii habari njema ni kwa wale wanaonyenyekea. Sasa wewe kiburi kimejaa, masengenyo yamejaa, matusi yamejaa, majivuno yamejaa, chuki yamejaa, hii si habari njema kwa wakisema watu wanapanda magari wanasema gari hili simuuliza basi aliwapa ushuhuda. Alikuwa anarusha kokoto, alikuwa anapakiana gari za watu kokoto, akirusha hivi moja anasema na yangu pia itakuja rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Kristo tukomae, tukasikia mambo ya Kristo na tukafanye vile Bwana anataka. Tukifanya hiyo mwaka huu ni wako. Mwaka huu utakubalika. Mwaka huu utakubalika. Hapo hapo alikutetea, hapo anakubariki hapo hapo. Nasema hapo hapo alikutetea, hapo hapo Bwana anakubariki. Bwana Bwana anakubariki. Bwana atakuinua. Wale wanaopiga vita hapa, Bwana amesema huu ni mwaka wake, mwaka wa kubarika, watoto wake watalia, kanisa litalia. Hata kama ni kuhama tutahama, lakini hatutaangaika. Anasema hata kama ni kuhama tutahama, tutaangaika. Hujapata hiyo? Nasema hatutaangaika. Mahali watu wa Bwana, mahali watoto wa Bwana, mahali mitume ya Yehova. Sema amen. Usubu wa Mungu mzuri. Watu walikula chapati Krismasi, tarehe moja wakakula mbuzi, wakakula hivyo hivyo, tunabomoa hewa moja wana. Kuna wengine walivunja ndoa sababu hapo kuliwa kitenge mpya, lakini bado tuko naye hapa bado. Hiyo kitenge sasa si mpya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mateka karibu na wewe unaweza kuwa mateka. Halo. Halo. Kukawa na mama mmoja kaja juzi maombi. Akaniambia kijana yake amefika kufo. Baba amemwambia hata yeye mzazi someshe. Hayo. Kama hiyo si mateka ya dini. Kuna wakala, kuna wachawi. Kuna marosa hivi, marosa hila. Hizo zote leo ambazo zilikuwa zimetuteka nyama kuanzia mwaka jana. Hizo ni fungo yao. Hiyo madhabahu yetuweka. Leo leo tunaachiwa huru. Amen. Yeye ndiye anayekuja Yehova. Kwa kisa hao walioko katika Sayuni wapewe taji ya maua patala ya majivu. Watu wanaovaa chifu, wanaochipaka chifu. Kuna shida sasa sikapovaa. Hata ukajipaka mafuta unadi. Lakini leo Bwana anasema hautapewa tena kilio, hautapewa tena maongezo, utapewa maua semene. Mungu ni mchungu wa maombi yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Mtu mmoja akasema kwamba kuvaa vizuri, kuvaa nguo ya bei haimaanishi kwa sababu. Hayo ni vizuri lakini. Halo. Kwa pamoja. Kuvaa nguo ya bei haimaanishi uko kulalia kitanda ya pesa mingi. Haimaanishi usingizi utakuja. Lakini unakuja kama Bwana amekukubali. Unakuja kama Bwana anakukubali. Sema amen. Sema amen. Sikuwa ni mifuko ya nyanyani ambayo ilikuwa leo. Lakini tunachojua kuna mafuta leo ya kuvunja kila dira. Kuna mafuta ya kuvunja kila laana. Kuna mafuta ya kuvunja kila madhabahu ya ukoo. Kuna mafuta ya kuvunja kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili yetu. Sema amen. Sema amen. Sikuwa ni. Nimemaliza kuhubiri. Simwambia leo